Budget ya mwaka huu tumeongeza pesa ya kwenda kwa TVET kutoka shilingi bilioni 5 mpaka bilioni 10. Tumeongeza pesa ambayo inaenda katika university kutoka bilioni 44 mpaka bilioni 82. Na tumekubaliana na vice chancellors na wale wanaendesha TVET zetu kwamba we must have adequate resources to run our schools, our colleges and our universities, because education is front and center of the development of our country, and it is the greatest empowerment we can give to ourselves as the people of Kenya. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba pale katika university tutabadilisha, hatutakuwa tunapatiana tena ati grant kwa university. Hapana. Kwa sababu ikienda grant kwa university, watoto wa jamii zile za chini wanahangaika. Tumebadilisha, tumesema tunapatiana sasa scholarship kwa mwanafunzi, sio grant kwa university. Na kila mzazi atajua mwanafunzi amepata pesa kiasi fulani ya kusomea pale university ama pale kwa TVET. Na vile vile tumesema wale ambao ni wadosi kama mimi, Musalia hapa, governor hapa, na hawa wengine wadosi, hawa wabunge, hawa sisi, university pale, mtoto wa mama mboga apatiwe 100% scholarship. Lakini mtoto wa chome na mimi wapatiwe 20%, kwa sababu sisi tunaweza kulipa hiyo ingine. Sindio? Kuliko kusema ati mtoto wa mama mboga apate 50% na mtoto yangu apate 50%. Hapana. Sindio? So that we can create equity, we must make sure that the vulnerable in our society get affirmative action, so that we can have all our children to go to school. Mimi nataka niwaeleze watu wa Taita Taveta County ya kwamba hiyo ndio barabara tunataka tutembee pamoja. Vile vile tumekubaliana matatizo ya njaa ni matatizo ambayo lazima tuyatatue, na tuyatatue kikamilifu. Mpango ambayo tumeweka ni kwamba hatuwezi kutatua gharama ya maisha ama hata gharama ya chakula ati kwa kwenda sokoni. Chakula haitoki sokoni, chakula inatoka shambani. Ama huko kwenu inatoka sokoni? Ukienda sokoni utaweza kubadilisha mambo ya chakula kwa njia gani? Ndio tumesema kama serikali tunaweka pesa sio sokoni, tunaweka pesa kwa wakulima shambani. Mwaka huu tumetumia shilingi karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbolea. Tumepunguza vile niliwaeleza wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, tumepunguza mbolea kutoka shilingi 7,000. Saa hizi mwaka huu tuliuza na 3,500. Mimi nimesema tupunguze tena kutoka 3,500.